Wanasema ya kwamba kwenye maisha kila mtu anakuwa na plani zake, si ndio? Sasa naomba nikuibie siri ndogo tu kuhusiana na Homebase. Bana, hii ni base ya nyumbani kabisa, kwa sababu plani zao ambazo wako nazo ni kuhakikisha kwamba wanateka soko zima la Tanzania na East Africa kwa ujumla kwa product zao nzuri za electronics. Bana, hizi ni good news kutokea Homebase. Na karibu sana katika ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye naizungumzia teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Leo nakwambia kuhusiana na hii product hapa. Hili ni jiko la Homebase ambalo modeli yake ni C800. Moja kati ya jiko ambalo ni kali kinomanoma. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu kwenye jiko kubwa kama hili, ukiachana matumizi ya jiko, unajua jiko ndio product pekee ambayo hata iwe na thamani kiasi gani, lakini ile product yake ya mwisho ndio ambayo inaleta thamani katika hilo jiko. Kwa maana gani? Jiko hata liwe zuri vipi, lakini kama mpishi atashindwa kulitumia vizuri, chakula kikatoka vibaya, thamani ya jiko litapotea, sio? Sasa nataka nikupe siri ndogo kuhusiana na jiko kubwa kama hili. Unajua jiko kubwa kama hili, tukiachana na matumizi ya kupikia, kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuzingatia, hilo jiko lina structure gani? Kwa sababu jiko kubwa kama hili ni jiko ambalo ni 90 kwa 60. Maana yake ni kwamba linachukua space kubwa sana ukiweka nyumbani. Sasa just imagine likiwa na muonekano mbaya, kwa sababu pale ambapo utaliweka wakati hulitumii litatengeneza picha mbaya katika nyumba yako. Sasa hili ni jiko la Homebase ambao cha kwanza mimi kitu ambacho nimekipenda ni jinsi ambavyo limetengenezwa. Bwana, nimekwambia natumia gesi na umeme. Naomba unisikilize kwa makini sana nikupe habari kuhusiana na C800. Ni jiko ambalo lina pleti 5 juu. Ukiangalia kuna pleti 4 zimekaa pembeni, yani 2 pembeni, 2 pembeni. Hizo ni pleti za gesi na moja katikati ni pleti ambayo inatumia umeme, kwa sababu ni jiko la umeme na gesi. Alafu chini kuna oven. Hii ni oven ambayo yenyewe inatumia umeme. Kitu kikubwa ambacho nimependa kuhusiana na oven yake, ina space kubwa sana. Kwa kama kuoka mikate ya kutosha. Ni jiko ambalo familia hata ya watu 12 mkiwa nalo mna enjoy kinoma noma. Na kitu kingine ambacho nimekipenda katika upande wa oven, licha kuwa kwamba ina nafasi kubwa, lakini ni oven ambayo kuna vitu vimewekwa ndani. Just imagine kuna chuma special imewekwa kwa ajili ya kuchomea kuku. Kama ni kuku, sio lazima kuku, hata kama una nyama yako, hata samaki pia unaweza ukamchoma ukamweka vizuri jinsi ambavyo wewe utaona inakufaa, lakini ni nzuri zaidi kama utatumia kwa ajili ya kuku. Kaweka pale, unamchoma kuku wako vizuri bana, una enjoy kinoma noma. Huu ndio uzuri wa product za Homebase. Sasa kitu kingine ambacho kimenivutia ni hiyo glasi yake ambayo ni ufuniko wake, kwa sababu ukimaliza jiko kwa umelitumia hauna kitu chochote, funika jiko lako. Kwa hiyo kuna ufuniko ambao ni ufuniko wa kioo ambao bado unaleta picha nzuri katika jiko. Just imagine jiko kama hili umelifunga, umefunika kabisa hivi, imekaa tu hivyo. Nani ambaye atachukulia poa? Hapana, hakuna mtu ambaye atachukulia poa, kwa sababu bado inatengeneza picha nzuri. Ila kitu kikubwa ambacho watu wengi wanashindwa kujua ni jinsi gani unaweza kutumia hili jiko, kwa sababu ukiangalia kuna knobs za kutosha. Knobs almost 7 ziko hapa. Kila knob ina kazi yake. Kuna moja ni kwa ajili ya kuwasha oven, moja kwa ajili ya kuwasha hiyo plate ya umeme, nyingine hizo plate za gesi. Sasa utajuaje kwamba nikizungurusha hii nimewasha plate ile kule? Kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba katika kila knob utaona kuna mchoro ambao una represent hii picha ya hizi plates jinsi ambavyo zimekaa. Utaona kuna kidoti kimoja ambacho kimekolezwa rangi. Maana yake ni kwamba unaangalia hiki kilichokolezwa rangi katika mchoro ni kipi. Kwa mfano hii knob ambayo nimeishika hapa, ukiangalia katika mchoro sehemu ambayo rangi imekolezwa sana, inamaanisha kwamba ni hii plate hii huku ambayo iko juu kabisa upande wa kulia juu. Kwa hiyo unajua okay, hii ndio knob ya kuwasha plate ile kule juu. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu, kwa sababu jiko kama hili lisije likakutoa nishai nyumbani. Nimekwambia modeli yake ni C800. Popote pale ambapo utaenda, mwambie naomba Homebase jiko C800. Muuzaji mwenye akili ambaye muda mrefu amekaa na products za Homebase atajua kwamba C800 ni product gani. Bana, moja kati ya jiko ya heshima sana. Mimi kwangu nimeipenda kinoma noma. Asante sana kwa kunisikiliza. Make sure umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutokea kwangu. Bana, hili ndio base la nyumbani, Homebase. Karibu sana.